Argentina, ni Brenda na kwa. Mimi sina mengi ya kusema bali ni kurudisha shukrani. Mlisimama na mimi, mlisimama na sisi. Sijaona upendo ambao mlituonyesha. Kama niliwakwaza ama tuliwakwaza kama familia, tuliwakanyaga, tunaomba mtusamehe. Na zaidi ya yote ningependa kusema mzidi kuniombea. Manake nimeguswa, nataka niingie kwa kiatu cha mama. Nilikuwa nahitaji maombi. Manake imani yake ilikuwa ni imani kubwa. Mimi mwenyewe natafakari lakini najipiga moyo kone nasema nitaendelea hivyo hivyo. Asante ni mbarikiwe. Watumishi wa Mungu, watoto wa Mungu wa kanisa la Revelation na wageni wote ambao wameingia siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Mimi langu ni kumshukuru Mungu kwa yale ambayo ametenda katika maisha yetu. Hakika amekuwa mwaminifu, ametulinda. Tangu tulipotoka hapa, tulikuwa na ibada mahali hapa, tukasafiri pamoja na wengi wenu kuelekea Western. Alituongoza, sherehe ya dada ilikuwa ni nzuri. Japo kulikuwa na matatizo kidogo na mambo ya gari, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu aliweza kutupitisha. Sikuwa nimesimama wakati wageni wameitwa kwa sababu nilikuwa natarajia shemeji yangu kuingia mahali hapa, lakini naona amechelewa sana. Labda ataingia tukiwa tunaendelea. Hakika kanisa la Revelation ninawashukuru sana. Naombea Mungu azidi kuwabariki, Mungu azidi kuwainua. Mlituonyesha upendo ambao hatujawahi onyeshwa mahali pengine. Mlituonyesha umoja ambao mko nao ambao sijawahi uona mahali pengine. Kwa hivyo mimi ni kuombea tu Mungu azidi kuwainua. Muendelee kutuombea kama familia. Tunazidi kuhitaji maombi ili tukasimame. Tunasikia bado tuna ulegevu kiasi, bali tunajua Mungu atatusimamisha. Mbarikiwe sana watumishi wa Mungu, mbarikiwe kwa yale ambayo mlitenda. Vijana wa mama wote, kama vile msichana wangu amesema, tukiwa kule katika hali ya matanga, kama tulikosea, kama tuliwakwaza, tunaomba msamaha. Lakini kwa yote mlituonyesha upendo wa hali ya juu. Mungu aliye juu mbinguni azidi kuwabariki. Kwa majina naitwa Mama Lydia Okwako. Mimi nashiriki kanisa la Tononoka Church of God. Lakini hapa ni nyumbani. Kwa sababu nilikaribishwa kitambo mahali hapa na watumishi na dada yangu. Na hata dada yangu yule mdogo aliaga kitu kizuri. Tulikuwa tunapenda mahali hapa. Kwa hivyo sisi ni familia moja. Tutazidi kushirikiana mkiwa na mambo, mkiwa na mafundisho. Nilikuwa nikialikwa mahali hapa. Nitaendelea kuomba Mungu anipe nafasi, anipe uzima na anipe kibali cha kuingia mahali hapa ili nikaweze kubarikiwa pamoja na nyinyi, si ndio? Mbarikiwe sana.